Jo, ndakwa na kama eh. Ndio natoka hapa mtaa. Ya, nishamaliza kila kitu nikupangiza tu manjumu. Wazi. Gidi. Yeah. Unasema ndio unaenda? Sasa niko nimekwambia jana usiku natoka. Na hii ukipanguza hivi itakauka leo. Ah, iko sawa. Hii si imeshangara, unaona? Inaonekana hii material ni ile nzuri hii. Hii hata unajua kuna wakati nimeona umeandika hapa juu. Nikaangalia hivi nikaona hizi viatu ni mzuri sana. Hatari. Unajua nikipata kiatu kama hili hata kukanyaga huko kwa shamba itakuwa rahisi sana. Ah, hii si kiatu. Hata siwezi huwezi tereza. Unajua nikibeba dharaa hivi kwa huko kwa mteremko hata huwezi aguka ukiwa na hii. Lakini hii unajua imeisha kiatu hiyo kazi. Eh? Hii si kiatu hiyo kazi. Hii ni kiatu ya starehe ya kukanyaga. Nifanya nasema nikipata kama hii nibadilishake na hii gambu. Yeah. Na itakuwa mzuri sana. Unajua hii mguu inanuka kwa hii gambu sina kitu kingine ya kubadilisha. Hebu kwanza nione hebu. Hebu toa. Sikia. Unajua niliguza ikiwa hapa juu nikatamani sana. Unasikia? Hiyo material ni ile. Hii chini ni raba, unaona chini. Ni ya mamba hii. Yeah. Unaati unaita? Ni hizi zinaitwa majodo. Ate? Ya Jordan. Hebu nipime. Hii ndio nataka hii. Upime nini? Nisikia nione kama inaweza nitoshea. Nikutume mguu gani? Sina mguu niko mwingine kwa gambu. Unadhani kiatu na kuvaliwa na hiyo mguu wewe? Sinakupatia 50 uongeze 50 100. Uniletee kiatu kama hii. Unadhani kiatu ni 100? Neke. Oye muza si anauzaga 100. Hata aite mwisho. Kiatu gani? Oye nini kiatu gani? Ni nini wewe? Hii inaitwa jodo. Hii ni jodo. Hakuna. Hii kiatu ni 5000 hii. Ate. Hii ni 5000 vile. Hii ni 5000. Kwani ni mwa grade? Hakuna. Siaga afadhali ukanunua gari ama tuktuk. Wewe sasa wewe sio unataka kutoa hiyo mguu ya gambu tuingize kwa hiki kiatu. Unajua hiki kiatu wewe ni mchezo unakoa. Wewe unavaa 5000 wewe. Hakuna. Hii ni motuba, hii motuba. Muza anaweza aite, aite mwisho. Gani? Hata ukiwa 50 uwezi hata abe. Wewe uangalie kama zinakaa kama hizi. Na unavaa makoti. Makoti ya shilingi 10-15. 10-10 gani? Wewe unajua hii koti ni pesa ngapi? Nini? Hii unajua hii koti ni pesa ngapi? Shilingi 10. Shika, hii ni top puff jacket. Puff jacket. 10. Eh? 10. 10 hii ni 3500. Puff jacket ni ya kwa gani? Nini? Wewe unadhani nimevaa chips, ndio? Eh? Hii t-shirt, aibu kana hii t-shirt. Kobole. Kobole ya nini? Shilingi 5 hii ni mkono kobole. Huu nini lebo? Sinauzwa pale na unaongezewa. Angalia vizuri hii ni lebo. Lebo ya nini? Terminator. Terminator kwani ana hata yangu sina Terminator. Terminator gani sasa? Hiyo ni mfuko unaweza. Hapo iko na mfuko. Mfuko unaweza kati huku chini. Hii mfuko si unaweza weka mahindi kasuku mzima. Hii t-shirt ni 2000 venye unaiona hii. Hii t-shirt ni shira manikai boy. Nitaita shira mani. Umuite. Nitamuita. Umuite kwani anajua hiyo. Makovia hii najua ni zile za kupewa hii. Gani? Hizi makovia. Hii. Hii ni lebo. Unaona nini ni Bulls? Chicago Bulls. Hakuna. Hii 1500 mzae. Hii pesa unatoa hata 1500. Hakuna. Nakwambia muuza motuba pale. Hakuna. Eh? Ninunua hii 10. Akaniongezea hii kopia. Na hii kopia venye unaiona hapa hivi ni kama tu hii ni venye yako iko na kitu. Na nitakata kasuku niweke hivi. Hii yako hata unaweza nyeshea unaona yangu inafunika hadi masikio. Ni nini? Hii ni lebo. Lebo yako peka wapi? Alafu unaona unaweza ipiga bado hivi. Kwani yangu siwezi ipiga hivyo? Aje sasa. Hiyo yako hata ina mbele ina nyuma kama unakaaje? Nani anajua umegeuza hata inaweza kukuja hivyo? Unaona? Sasa hebu niambie ona vipi? Hakuna hata mimi niita sio. Wewe utakuja kudanganya hii na hiyo. Sasa nakwambia wewe ni toja. Itoja ni sweti. Nini? Ni sweti ya Gucci. Hebu ishike usikie. Hakuna material. Hii ni origi. Pesa ngapi? Hii 2500. Ai! Hapana wewe si amani. Si amani. Wacha akuje. Akwambia atakuja aje na hata amesikia. Wacha jambo. Wewe Gidi, kwani ulikuja? Gidi akuniambia uko huku. Unajua mambo mengine unataka nichukue microphone yangu nitangazia watu. Unajua Gidi akiwa huku. Kitabu zitoa saa hii hizi mambo ya kuandika. Ameacha kitu. Hapana tu hata tuko hapo. Leo ni story nyingine tofauti sana. Na ni story hii yenye italeta hata vita. Hata nitoe tochi vizuri juu atakula tochi huyu. Ni story itatoa vita hapa. Unaenda aje? Ananiambia ati kiatu dini ya 4000. Gani? Hii ni ya 4000. Hii ni ya 4000. Na hii makofia ni 1500. Manguo? Hii ni motuba hapa kwa muza. Acha nimuone vizuri. Hebu vaa miwani, daktari. Huyu ni daktari huyu, retired. Ngoja. Mimi ubaenya muamini. Unajua mimi nimepiga lebo. Miko. Msaada hii ni msaada. Msaada. Inapeana hapa kwa chini. Ndio kavaa kofia vizuri. Na vaa nyingine nani unavaa kofia nyingine. Na hii. Ndio ndivyo sielewa hapa mbele hivyo. Kofia. Unaona hizi makofia zikuwa zinapewa watu wenye wameruka akili. Bas. Ndio asiruke akili siruke vibaya. Shika tano. Hivyo. Tano gani sasa? Hii ile shikilia lebo hii. Ni ya kushikilia akili. Shikilia hiyo ni ile lebo. Kofia mzuri hizi.
Ini jodoh. Wewe, huyu mtu hata tupotezea wakati. Ngoja. Wewe, hii ndio jodo. Bas. Una jodo hii. Ndio hii jodo. Nifanye tu hii kama. Hii inaenda kwa fudi saa hii. Hii mfuta ni ngapi? Nirusha. Hii unajua unaipata? Ni sweti. Hebu shika usikie matiri. Sweti ni. Usikie matiri. Hii mfuta. Acha usilisikie watu wenye wamefutwa kazi walikuwa wanatoa mavitu. Pinza mfuto hii watu. Mfuto ana kazi wala ukifuta unapewa. Unapewa mfuto ukifuta. Una. Una kitu. Hii sweti unajua hii. Wajara si hizi vitu zote zilizitangazwa kwa TV. Kwa TV niliona hizi zote TV gani? Kwa TV. Wewe TV na una TV ulionea wapi? Sigile ya mama Joki. Mama Joki? Eh. Wewe kwani umejiona na mama Joki? Niko huko niko nimeenda kuangalia hapa. Nikwambia nilikwambia acha na mama Joki wewe. Mama Joki. Mimi niko nimeenda kuona TV peke yake. Hakuna kitu kama hiyo. Na nilikuwa nimekukanya. Mambo ya mama Joki ni mimi tu navaa kujua. Sasa wewe nikikubia story ya mama Joki anaambia vizuri. Eh, na wewe ukaona tu jipeleke hivyo. Mimi nataka kudurukisha. Hapana. Nataka kudurukisha mama Joki. Mimi niko nimeenda kuona TV peke yake. Usitaki mama Joki akora bwana wewe. Bwana mgani? Wewe ni bibi wenyewe mna. Wewe ndio umemuoa. Sasa unaona mama Joki Yesu kwanza alikuwa amepika chakula tamu. Wewe ni unajua wewe usifanye hivyo. Usifanye nikasiona TV peke yake. Usifanye nikasirike. Hapana usiku usiku ukienda. Utapigwa. Hapana. Hapana vijana huwa hata wanavuta bangi. Huko utapigiwa huko. Si niko naona TV peke yake. Tuzikosanie huyo. Sawa. Nitaongea na wajeri. Kwani bwana yake kwa wewe. Siwende basi enda huko kwa mama Joki uko. Siwende ukapewe zingine. Si niko bili za kupewa. Wewe kwani mama Joki si akona bwana? Wewe huyu mtu asikue hapa tukiongea hii mambo. Hii na job yako tutaenda. Hii na job yako tutaenda tujue hii mambo. Yeye akaenda Nairobi. Si twende. Twende hiyo Nairobi. Wewe sema hii inaitwa. Amesema ni hii kiatu ameita. Ati mayo majodo ati madini manini? Twende. Si twende. Ai ni venye hata hatujajidini. Twende hivyo. Hatuna vya. Hamna vya. Tulikuwa niko nayo ndalipa. Ndalipa? Yes, ndio hii simu. Twende tukampea maguo. Twende. Hizi ndio msaada ya Nairobi inaitagwa vitu mingi. Twende tuone kama ukirudi hapo utarudi nini. Msaada. Twende hata mwingine. Fuka mlango. Hata sifuki tu. Usifuke. Twende hiyo Nairobi. Twende. Abi. Akseni kidogo. Agi hapana. Wapi? Kana hiyo. Mkunye inaenda? Ah, hapana. Inaenda town. Hapana. Ayob. Ayo ho ho. Oh. Wewe. Nataka kutuliza. Nyinyi kwani mbona nasimamisha gari? Si ngo umesema mnaenda? Sasa nasimamisha gari mnatoroka. Ujuaji mzaha. Wewe ujui mchezo wewe. Atikaje? Nani anaenda Nairobi? Mimi pia hapo na hiyo kitu ina guru. Hata uwezi tukataza. Yaani tukikupiga atitwende. Uwezi kuambia hapana msiende. Ni mbaki huko. Mimi pia unanifanyia kazi hapo. Hapana wewe. Enda. Kama nakuona Nairobi. Enda. Mwanjo wewe katika gari. Wewe. Gari imeenda sana chukua gari gani? Wewe. Bana tukakunywa supu tena. Wewe.
nitakula tochi. Ah, kwendeni na huko hata nyinyi.